Mbona nijali? Naomba please, please naomba nisikize tu ni nyumba tuingie tuongee tusikizane. Nichie. Unaenda wapi? Tu ni nyumba tuongee. Hii ni mambo ya kusungumza. Sasa unaniacha peke yangu na. Hivi unaniumiza basi. Ah, utaishi umesha gani mimi? Sasa si uniache. Tafadhali tuongee tu. Ah, basi beki una mfuko basi. Be, leo rudi tu. Unajana zikoshika begi yako basi. Poa sana. Poa aje? Mimi niko poa. Uko wapi bebe? Ndio nikuwa natoka kwa kija tu sahii nikiwa nakuja. Unaona nini? Zile ma connections zilikuwa ngumu unaniambia? Aha. Uh-huh. Nishaiva na nishakupatia mdemo. Okay, okay, na uko wapi bebe? Niko tu hapa hivi kijani, hapa hivi nje tu. Okay. Sawa sawa sawa. Ah, so kuje sahii kuje to pick. Sawa, later wewe na mimi nakuja. Hadi bebe nishaongea na yeye. Alafu anakuja hata ako karibu kufika niko sure. Sai. Ah, hadi ndio. Sigo, sasa? Poa sana. Uko aje? Okay, meet Vivian my friend. Hey Vivian. Mambo? Okay, I understand. Okay, Vivian, this is Steve. Yeah. Na huya nini sasa wewe? Nini? Chukua ibaye wako wabaki bwana. Nini shida? Chukua mrango. Ndiyo. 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 Ndiyo.